Kalonga Polo ni kijana wa Bukavu. Mchezaji wa zamani. Nimecheza hivi nimeacha mpira. Nimecheza Kongo, nimeanzia Bukavu. Nimecheza Rwanda, Burundi nimecheza kidogo lakini sio mkapitali. Na tumekuta hapa kwenye mazoezi ukiwafanyisha kidogo wachezaji wa Akademi Wembo Suche. Ni kitu gani kipi ambacho umewaletea? Hakuna kitu kipya nimeleta, lakini nakia kusaidiana na mkubwa wa Wembo. Niko kwanza nimekia vacances. Nakia vacances. Mimi nimeona Wembo kwa interview zako. Ku group yetu ya bajore ya zamani Bukavu. Afu nimeona afanya interview. Na mimi atake hivi niko mwalimu wa watoto Ulaya. Niko FC Tibis, niko mwalimu. Nafanya de I6 à I12. Sasa atake mwalimu, siwezi nikapita mwingine nione kwa watoto wako wanacheza nikose kuwasaidia na ile kidogo nimesoma kwa masomo kuachia watoto kidogo. Na FC Tibis ni ekipe ya watoto ni wanainukia ni wakubwa kidogo. FC Tibis Ulaya ekipe inaanzia kwa watoto I6 à I21 kisha première équipe réserve première équipe. FC Tibis kwenye Eden Hazard alianzia. Ndio kwenye Eden Hazard alianzia fasi inaitwa Brain le Comte. Ndio kwenye mimi naishi niko na 10 ans. Sio kama unafuata image kama unafanya image ya Eden Hazard. Wanaonyesha kwabo hapa na kona. Iko pembeni kwa walikuwa wanaruka lupango kia kucheza. Sasa mimi nimecheza mwa ekipe pale ya kwabo. Sawa. Na mjua yaanza kwa kuwa star. Donc kwanza babake ni rafiki tunaongea naye sana. Kwanza kwa jezi zenye alikuwa nimenilaga ndaletea watoto prochaine fois. Sawa. Ndio. Na hakuna kitu ambacho umewaletea labda na au kitu ambacho unaenda kuisupport Akademi Wembo Suche. Unaona kwamba ni mchezaji amefanya mengi hapa Burundi, iko mwachezaji ambao mmecheza nao. Ni kitu gani ambacho unaenda kuisaidia Akademi Wembo Suche? Watoto unajua mwalimu asitembea bila biki rouge. Jua kukorije. Unajua sisi tunakomala mwalimu ni mzazi. Hata barabara mwalimu akikuona anakuambia kesho wewe uko unaenda wapi? Sio babako lakini akikuona anakuwa baba. Siwezi katembea bila biki rouge. Sasa mimi nimekuja na kitu kidogo. Nimekuja kitu kidogo mpassage parce que siku ya kuona Wembo nione na watoto iko hapa niwaletea kitu kidogo. Hiyo kitu kidogo nimeleta lakini nasikitika kidogo sana. Vitu nimeletea watoto vingine walifunga kwa airport mpaka saa hizi habitoki. Afu binusu vimepita njoo nimekuja nayo nimpatia Wembo lakini vingine tunafuatilia. Na unaomba nini hasa serikali aidha yule ambaye anachunga uwanja wa ndege, yule ambaye anatizama uwanja wa ndege, unamuomba nini ili vitu vya hao watoto viweze kutolewa uwezo kuwapa? Mimi hakuna kitu ya special za kumuomba lakini aone watoto, asikie huruma watoto. Hiyo vitu amefunga. Afungulie watoto wavale ile kitu. Itakuwa vizuri sana. Walikwambia hata tatizo ni nini? Tatizo wanasema ni vya mpya. Na mpira 10 nina jezi 10 za mpya zinafungiwa vizuri masashe. Na vingine watu washachezea vya Anderlecht. Basi nao kianangu mloko na Anderlecht. Mimi nimeambia nenda Afrika. Niko naenda kusaidia kwetu. Wanipatia vitu vya mingi. Biko pale. Nusu iko hapo utaiona na nusu iko kwenye airport. Niwaelezea kama nakuja kusaidia watoto. Siwezi kutembea, sikio kujisha. Mimi nimepana pesa yangu na niko na factory hapa. Kia kusaidia watoto. Sikio kujisha. Siko commerçant. Niko mwalimu nafundisha to mpira. Sisi tulipata wakati yetu ilipita tulikuwa na wakuu walikuwa wanashokipe na sisi watufundisha na sisi hatuwezi kusahau watoto. Ndio kama niko hapa nikusema na kia kusaidia watoto. Kama atasaidia mpira unaona mipira kidogo imetoka njoo hiyo. Zingine zote ziko kule. Angalau watoto wanakosa mipira. Tuna shida ile mpira watoto wafurahi. Hawa ndio avenir yetu ya kesho. Sheto tunachoka. Tupende hawa kesho watuulize wewe ulipitaka ulichezaka Rwanda ulichezaka ulitusaidia nini? Ni makosa. Naomba tufanye ile kidogo tuko nayo. Tusaidie watoto. Naambia tena wandugu wangu wote waacha mpira wenye kuna possibility wasaidie watoto. Na kuna baadhi ya wazazi huwa wapenda watoto wao wacheze mpira sasa hichi huu wakati wa likizo wa vacances unakutana mzazi huwa anamziwia mtoto kuenda kucheza mpira aidha wao unamwambia nini? Ni ushauri upi ambao unawapa wazazi? Unajua wale wazazi wenye hawapenda watoto wacheze mpira wanafanya makosa. Hapa haiko mpira tu, hapa tunafundisha watoto education. Ukiambia mtoto stop anapaswa kujua kama anasema nishimame. Inamsaidia haiko kusema achukue professionnel tu. Parce que niko mwalimu na niko préparateur physique. Inaomba kutumika ndani. Sasa mtoto mwenye atumikishe roho unamwacha kwa nyumba anakula anatembea. Siku kunafika siku atatafuta atumikishe roho.
atena atatumikisha kwa mbaya na ile roho inarisikia kushimama parce que activation ya roho ana ile exercice wanafanya hapa sisi tunaona sawa ni kawaida, lakini roho iko natembea, roho iko natumika pole pole na roho inaenda na komala. Sasa kama mtoto atumikishe roho, si wanataka kutumisha mbio anaweza kukufa. Inasaidia watoto education hapa, watakuwa hapa watatoka wanachoka, hawatazunguka tena kule mtaani kuzunguka ovyo ovyo, wanakuya wanafurahi wanacheka. Hii kucheka watoto sisi tunasikia mzuri. Bwana, kikweli bwana Polo nimemshukuru kwa ametuletea kitu. Ifo kushukuru kitu hata kiwa kidogo, ifo kushukuru. Ameleta malo ya minime. Unaona tuko na kamata zile balo kubwa unachezesha mtoto. Ni vigumu sana. Lakini unaona kama anatusaidia analeta balo ya minime, mkitia anapiga mpira paka anafurahi yeye mwenyewe. Hapo ngambo mwa tunashukuru sana. Na wewe uko baadhi ya legend wameitumikia sana timu ya taifa, wameitumikia timu ya Vitalo Maniema, wameenda Rwanda. Ni kitu gani ambacho unaomba wengine wachezaji ambao mmecheza nao wako nje, aidha Warundi wote wako nje wenye nia na roho ya kusapoti mpira wa Burundi? Hicho ndio kitu kikubwa sana kenye neno ya maana sana unaniuliza kabisa. Angalia mtu mwenyewe tulifanya naye entraînement moya nikizani Kigali kwa kupeveka niko naenda Gabon. Entraînement moya me aliona interview tulifanya mimi na wewe. Directement na waza bwana kesho yake nikifika Burundi nisaidie nini na kitu kadogo kakusaidia watoto na njoo hii leo anakuja. Kwa nini wewe tumecheza nao bako Bulani wengi? Ni wengi. Okay, unaweza kwa uko Bulani sama hauna mwaya una possibility me Bulaya hapa kwa façon unaweza kwenda hata mkipe fulani unawaambia bwana mimi niko na watoto kategoria hivi na hivi. Hawezi kukosa jezi au ballon ya kusaidia. Tusaidia watoto. Kuna watu wananilaumu mimi sana. Kwa nini yule jamaa aende Bulaya? Kwani mimi sitaki kutoka hapa lakini juu ya watoto. Paka naona watoto leo kesho yake wasikia academic competition kwa na niveau ya washwe 17 8 bacha Champions League ya Europe ya Afrika ndio shida yangu. Na watu ambao wanataka kujua Academy Wembo Suche inaanzia kwa watoto wa miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Academy Wembo Suche inaanza depuis Bukobai. Unaanza Bukobai 8 à 6 ans, 10 à 8 ans, 12 à 10 ans. Okay, afu tunakamata tuko na category nyingi. Tuko na 3e division. Hivi leo comme barrage ya kuingia mu 2e division. Tuko na 4e division. Iko na cheza pako KD na pako minime. Wewe wote uwezo unautoa wapi? Watu wakisikia Academy Wembo Suche wanafikiria Wembo Suche ana uwezo mkubwa, anamiliki timu za daraja la 4, la 3, la ngapi. Uwezo unakuwa wepesi kupata uwezo wa kuweza kumiliki timu hizo? Kiukweli hiyo uwezo niko nayo, siwezi kushinda kubeba ekipa ya Premier Division ya 3e, 4e, KD, minime. Lakini kuna support. Hakuna support yoyote. Hakuna support yoyote. Unaona wewe mwenyewe fanya hesabu, angalia 3e division icheze match 10 na prime kula ikifunga match prime paka nafika leo iko mbaraje. Ikienda mu niveau ya barrage ni pesa tu inatoka. Esika tunaingiza hatuingiza. Unaona ndio tatizo tuko tunaomba watusaidie huku chini. Kwa nini huku chini sisi tunalipa? Tunalipa huku maafiliation, tunalipa vitu gani? Lakini Premier Division deuxième division kama alipa affiliation. Walipa. Angalia mnivu ya KD tunalipa walibitu si wenye kwa nini? Lakini japokuwa umesema kwamba uwezo ukashindwa uwezo wa kuimiliki timu ya daraja la tatu, lakini kuna msaada ambao unaohitaji kwa watu wengine. Kwa ile msaada ndio hiyo nakwambia, kama yule analeta msaada hiyo. Mwenye anaweza kusikia asema acha gisi huyu jamaa alijipana kwa kusaidia watoto wa Warundi kumpira, acha tumsaidie. Unaweza kamata contact yangu wakati yoyote. Ni kama vile tulifanya mbele paka watu wa Canada waliniita paka wapi na wapi wanipigia masimu. Bana ule mtu kimu unaona hivi na hivi tukaongea vingine. Unaona kama alisaidia kidogo. Japokuwa wale wengine wa Canada disparaître kwa atuongee na hii masimu. Poko wengine wakisikia hii nani kama anaona hiyo interview asaidia nitafute contact tuongee tusaidie watoto kesho yake tupate ndamba nzuri tupate maklebe nzuri. Neno la mwisho aidha kwa wazazi ambao wanahitaji watoto wao waje kwenye Akademia Wembo Suche wafanye kitu gani? Wanatakiwa wafanye nini ili uweze kupokea watoto wao? Okay, unaona kwa hii city tunaishi ni vigumu sana. Wazazi wengi wanawaza kama tunafanya mpira tu atuwatuma watoto kwa masomo. Mais hapa Akademia Wembo Suche kama hivi bako federal.
Mtoto alikuwa na point kubwa kushinda wengine wote. Iko na prix ya 100,000. Wakumfuata 50,000, wakumfuata watatu 30,000. Juu ya nini? Tunawaencourager na kumasomo. Juu football leo ni masomo. Zamani ndio kwa football unacheza hivi. Leo wanakupa contrat. Ongea anglais, ongea nini? Okay, kama kufunga goli 10 tunakufukuza, kama kusoma tunasinyia, tunakutana ulifunga goli moja na kufukuza, unaanza kudai. Ndio kitu ya kwanza tunamkaje ni masomo. Après masomo bapeti Warundi wako na talent iko meme materiel ndio tunakosa. Neno la mwisho? Neno la mwisho ni hiyo, na washukuru na mwewe tunaweza kufika kutu support na ndugu yangu hapa Polo, namshukuru sana kuona ameleta kidogo hiyo, inashukuru. Asante sana. Sawa sana.